Yo, mambo vipi mahali popote mlipo wasikilizaji na watazamaji wa Jos Kenya official channel. Ni mara nyingine tu nikihope kwamba mpo na jioni njema mahali popote ambapo mnasikiza ombea huu. Kwani kuna jambo ambalo limeweza kutufikia kwa sasa hivi ni kuhusiana na Vincent Mboya. Nadhani wengi wenu mnamjua tu baada ya kuweza kuchase cloud kwa sana pale mtandaoni. Akiweza kutambulikana kama kijana ya 18K ama kijana ya Jalango. Hapo awali mnakumbuka kwamba kijana huyu aliweza kupatiwa 18K na Jalango na baadaye akaweza kuzirudisha na kuweza aliweza kuclaim kwamba aliweza kuzirudisha kwake Jalango, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo Jalango aliweza kumuita na kuweza kumpiga lecture moja mzito pale mbele ya makamera, mbele ya online media, na kumwambia kwamba inafaa yeye aweze kuacha kuchase cheap clout, zile ambazo aliweza kuziita ni cheap clout chasing. Baadaye ama hardly 3 weeks later, Mboya is in a new argument with YouTuber Eve Mungai over what he calls defamation. Yani ina maana kwamba baada ya wiki tatu tu baada ya kuweza kujipata na kesi yake Jalango, sasa ameweza kurudi na kesi mpya ama ameweza kurudi na cloud chasing mpya dhidi yake Eve Mungai. Eve Mungai ni mwanadada mmoja, YouTuber mmoja ambaye nadhani wengi wenu mnamfahamu, ni blogger na huwa anafanya stories kadhaa kadhaa ikiwemo za watu tofauti tofauti kwa ghetto na kila mahali. Kwa hiyo Vincent Mboya sasa ameweza kumkurupukia Mungai Eve na kuweza kudai kwamba aweze kufuta zile video zote ambazo Vincent Mboya anaonekana ndani yake. Ina maana kwamba anasema kwamba anamdefame. Na akaweza kuandikia YouTube barua ambayo iliweza kumpata Mungai Eve mahali pabaya, kwani waliweza kumtumia waliweza kutuma back ile message na kuweza kusema, "Dear Mungai Eve, greetings on behalf of Mr. Vincent Mboya, one of our client. We ask you to pull down all the videos which has his image or name on your channel. Reason being defamation." Yani ina maana kwamba Vincent Mboya sasa ameweza kupeleka beef yake kwake Mungai Eve, ambaye sasa anasema kwamba ni defamation. Ameweza kumdefame, ameweza kumpatia Mungai Eve siku kadhaa ili aweze kufuta video ambazo zipo na image yake pamoja na video zake ndani yake. La sivyo YouTube wataweza kupull down. Sasa ninajiuliza hivi, huyu kijana ambaye anatambulikana kama Vincent Mboya, makiki ambayo tunaziita cloud chasing, atawahi ziacha lini? Kwa sababu nakumbuka aliweza kupiga lecture, kama nilivyoeleza, aliweza kupigwa lecture katika online media mbele ya kamera, na akaweza kusema kwamba ameacha cloud chasing ambazo ni cheap cheap, na akasema kwamba ataweza kuziacha na kuweza kuface vitu ambazo ni zamana katika maisha yake. Nataka tuweze kujibizana katika comment section kwa sasa, na mimi sitawaacha bure, bali nitazidi kuambia kwamba happy merry Christmas and a happy new year for Jos Kenya official. Usisahau kusubscribe katika channel hii.